karibu lecture room online. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza modern cartoon ambazo zinafanya muonekano mzuri kama huu. Na picha ambayo tutaenda kuifanyia kazi itakuwa ni hii hapa. Kwa leo kutengeneza modern cartoon, kuna tools ambazo za muhimu inabidi zifahamu. Moja kati ya tool hizo ni pen tool. Hii ndio kifaa kikubwa ambacho tutaenda kukitumia katika kutengeneza modern cartoon. Kwa kabla ya kuanza kutengeneza modern cartoon, inabidi uwe una layer zako ambazo utazipangilia hapo kwa ajili ya kazi yako. Kwa hatua ya kwanza, utabidi uikuze picha yako, bonyeza control plus, kisha zoom. Hii sehemu ya kwanza kabisa ambayo tutaenda kuifanyia kazi itakuwa ni kichwa, ambao utachukua hii pen tool yako, utakuwa na draw na hold kwa mtindo huu. Kwa pen tool ndio kifaa kikubwa kabisa ambacho kinatumika kutengenezea katuni. Kwa utahakikisha unachora vizuri kabisa sehemu ya kichwa. Ukimaliza unabonyeza control enter ili kuruhusu selection. Ukimaliza utakuja kwenye layer zako, utachagua black color. Kwenye speed color utachagua black color. Chagua black color, utakuja kwenye sehemu ya uso, uta draw kutumia pen tool.
utahakikisha umeselekti vizuri kutumia pen tool. Ukimaliza kuselect kwa kutumia pen tool, utabonyeza control enter, utakuwa umeallow selection. Kwa rangi ambayo tutaitumia kasisi katika skin itakuwa ni hapa, ambayo hii kudetect kwa urahisi utatumia kifaa kinaitwa eyedropper tool. Tukichukua eyedropper tool, maanake tutakuwa tuna sense tu sehemu ya rangi ambayo tunahitaji, alafu tukija kwenye solid color tutaikuta rangi ambayo tunahitaji. Moja kwa moja tutaenda kwenye nani yetu, picha yetu husika, tutaiweka moja kwa moja hii solid color. Tutakuwa tumeshaipata, itakuwa inaonekana hii kama ilivyo. Tukiangalia picha yetu, kuna sehemu ambayo tujafanya selection vizuri, kutatumia dense blush na paint. Ta paint vizuri. Maliza hapo, utaenda kuhide hii layer ambayo umewekea rangi ya uso, utaihide hivyo, utaihide na hii, utahide na nywele. Kwa hiyo itabaki picha yetu original. Kwa hatua inayofuata, utaenda kutengenezea macho. Tutakuja kwenye pen tool yetu, tuta draw vizuri kabisa. Ukimaliza kudraw utabonyeza control enter, utaweka white color. Na hapa utaselect vizuri. Ukimaliza kuselect, utaipi control enter, tuweka white color, itakuwa inaonekana kama hivi, ambayo baadaye ukija kuiachia itakuwa inaonekana hivi. Tukimaliza tutaenda kwenye pua,
tena kwenye pua tutatengenezea pua. Tunaweza kumtuita, tutachagua kala. Na upande wa pili tuinta, tachagua kala. Kisha maliza, tenda kwenye mdomo. Kukata mkazo, kukata ikasa, tuna click alt, una click sehemu ambayo mshale umezidi, taika hivi. Baada hapo unaweza control enter, tachagua rangi ambayo unaipenda wewe. Na katika picha hii tutumie rangi ambayo tumeipenda, tutumie rangi hii hapa. Tumaliza, tukuja kwenye layer yako ambayo inaonyesha kope, ta draw. Unaweza kumtoa inka, utaweka black color. Kimaliza, maliza utaikuza, utaihaidi tena hizi layer zako ambao umezitengeneza kwa ajili ya kuweka vizuri pua, ili pua ziweze kuonekana vizuri. Kutatumia hii pen tool kudraw vizuri katika hii sehemu.
enter. Tuweka rangi yetu hapa ambayo tunahitaji, tutaweka rangi hii hapa. Upande wa pili hivyo hivyo, kimaliza kufanya hivi itachukua darasa tu, tutaongezea size hii tuweze kufanya vizuri katika sehemu ambazo tumezitengeneza hizi. Tudestilize layer, shanza kudestilize layer, unafuta futa vizuri. Tukia na upande wa pili, kishamaliza kutengeneza hivi tutakuja kwenye mdomo wetu ambao tumeutengeneza, tutaubrush vizuri, tutapunguzia capacity ili unaweza kuonekana kwa mbali. Baada ya hapo tutachukua pen tool ili tuweze kufuatilia sehemu ya shingo. Control enter, turn off selection. Baada ya hapo tachukua rasa tu, tukunafuta hii sehemu ituweza kupata mia shingo vizuri. Maliza utakuja kwenye layer yako hii za pua ambayo umetengeneza, utapunguza capacity ziweze kuonekana kwa mbali, tumeenye zake onekane hivi. Hatua itakayofuata itabidi uende kuweka mboni za macho. Kwa hiyo utaenda kwenye layer yako hii, uta hide kisha hide, utaenda kwenye ile layer zako zote mbili na hii
utaanza kutengeneza mboni ya macho. Mboni ya jicho tutatumia kifaa hichi kinaitwa elliptical tool. Ta draw, tachora hapa vizuri. Kifaa inabidi kiwe kina rangi nyeusi. Ita duplicate, tutoa hapo, taileta hapa kufanana na hii. Baada hapo tutaziruhusu zile ya zetu hizo, tumezi hide, tuonekana hivi. Ukishamaliza hapo, ukimaliza tutatumia Brush tool, tachagua white color. Tutaweza kuweka zile mboni zetu ndogo kutumia brush, tutaipunguzia size. Maliza utaenda utaipunguzia capacity iweze kuonekana kwa mbali na hii. Kwa upande wa kichwa katengeneza nakuwa imekamilika. Kitakachofuata utaenda kubadilisha shati hiyo ulivaa, utaweka rangi yoyote ambayo unahitaji kuweka. Tutumia pen tool yetu, ta draw. Katuni yetu inakuwa imekamilika, kwa upande wa kichwa inakuwa imekamilika, inakuwa na mwonekano mzuri kama hivi inavyoonekana. Ukikompea na hizi zingine itaonekana vizuri kabisa.